好きなのかね。Kuna wakati ukisaidiwa, jiongeze na jisaidie. Onekana mjanja kwenye mlima kama mtoto wa mkasi vipi? Sifanye hivyo. Nitapiga kelele unajua. Wewe. Elimu kupiga kelele tu dakika hii. Sifanye hivyo. Sasa, niache nilale. Simaje? Sifanye hivyo. Ah, binadamu kishafanya kiapo. Lazima ukitimize. Sasa kaka, mimi nafikiri tugawane njia hapa. Yaani wewe upite njia yako, lakini wewe makini kufuata ramani. Kipindi kile tulikuja kama na kumbukumbu, kuna njia tulipita hapa nyuma mtaa hii. Sawa. Kipindi kile tulikuja mara ya kwanza hiyo. Kwa hiyo itabidi upite huku. Mimi nipite huku. Tutakutana kule chini. Sawa. Kwa sababu tukienda hivi pamoja hivi, na tukashindwa kumuona. Cha msingi tu zingatia usije kupotea. Hapana. Siwe. Sasa sawa, vizuri. Ila wewe ndio ndakiwe makini zaidi kwa sababu wewe ndio unajua watu na unajua namna ya kuwauliza. Mimi sawa, napita huku nategemea macho yangu tu. Lakini kwa sababu watu wengi unawafahamu, mimi nadhani utakuwa makini zaidi. Sawa, basi hiyo imekaa vizuri. Sawa. Basi sawa kaka, ngoja mimi niende hivi. Haina shida. Juma, naomba nifungulie mlango. Lakini Zulia, tuzungumze kwanza. Juma, sina haja wala shida kuzungumza na wewe. Naomba nifungulie mlango. Lazima nijue ulikuwa wapi Zulia. Tuzungumze, uniambie ulikuwa wapi. Tuongee nini mimi na wewe? Sina shida wala haja kuongea na wewe Juma. Naomba nifungulie mlango. Sasa unaenda wapi? Nimekwambia naomba niache niondoke Juma. Kwa nini unataka tuzungumze? Nimekwambia sina haja wala shida kuzungumza na wewe. Tuna kitu gani ambacho kiwezo kuzungumzika? Eh? Juma, naomba niache. Niache na wewe. Thank you.
Vipi? Zulea amerudi. Eh? Zulea amerudi. Yupo wapi mpumbavu ni mfuturu kwanza kwa makofi? Wewe kaka, sikilize basi kwanza. Unasemaje? Zulea amerudi lakini ameondoka tena. Yana amekuja hapa ameondoka. Ya, amekuja hapa amechukua nguo zake na begi yake, ameondoka zake. Unaona sasa Juma? Umeona sasa mwenyewe? Mimi kila siku nilikuwa nakwambia mwanamke mshenzi ukawa unabishabisha. Nakwambia mwanamke ni shwaini unakuwa unielewi. Umeona sasa? Yana amekuja amechukua begi afa ameenda kwa wanaume zake. Maanake wewe amekuona huna lolote. Kwa hiyo amekuchezea wewe, si ndivyo? Anakuchezea wewe. Lakini amesahau kitu kimoja kwamba akikuchezea wewe nichezea hadi mimi. Juma anaweza kanichezea mimi mwanamke? Anaweza? Sikiliza. Mimi ni moto mwingine. Ataungua, ataungulia. Ataungua, ataungulia. Mimi nakwambia. Haya, wewe umefanya nini? Mimi nimejaribu kumzuia lakini imeshindikana. Nimemzuia sana, nimemwambia basi tukae tuzungumze. Lakini hakutaka kunisikiliza. Kwa sababu mimi nimemkuta tu amekaa hapo. Mpaka nikashangaa. Nikamwambia umeingiaje ndani wakati geti lilikuwa limefungwa. Akaniambia nimeruka ukuta, nilijua utakuwa huko ndani, nimepishauri mimi. Sawa, karibu ndani tuongee, anasema hapana, naomba vitu vyangu niondoke. Sasa unaenda wapi Zulea? Naomba vitu vyangu niondoke Juma. Hakuniambia chochote, hakuniambia ametoka wapi, hakuniambia. Yaani kifupi hakuna kitu ninachoelewa. Ninachoelewa amechukua mabegi yake. Ameenda. Juma. Juma, lakini hata wewe una makosa. Lile geti kafungua vipi? Maanake wewe ndio umemfungulia. Yaani achukue begi atoke unamwangalia kwenye ile geti kweli? Juma. Kweli? Eh? Mdogo wangu umekuwa mpole sana. Umesahau kama yule mwanamke umemtolea mali, tumemhangaikia, lakini leo anafanya upumbavu tu namwangalia. Juma, mimi mwanamke kwanza, ngoja. Ah, binadamu kisha fanya kiapo, lazima ukitimize. Ukikiuka, ukibatilisha. Samani. Safi, kwema? Samani kaka yangu. Nilikuwa naomba unisaidie kazi yoyote, bado niweze kupata hela niweze kurudisha kutukuzia. Samani, kama nitakuwa nakuboa. Umetokea wapi na unaitwa nani? Mimi nimetokea kwetu Ufiji. Naitwa Zulia. Huku nilikuja na mume wangu ndo alinileta huko Dar es Salaam. Lakini yamenikuta matatizo makubwa sana kupitia yule mwanaume. Nimetekwa. Nilinyanyaswa sana huko nilivyotekwa. Lakini nilikuwa sijui kwamba wa huko na mwanamke. Cha kwanza pole kwa mitihani aliyokukuta. Najua mpitia wakati mgumu sana. Asante kaka wangu. Kwa nilikuwa naomba unisaidie. Nadhani nisaidie. Nilikuwa naomba unisaidie kazi yoyote nifanye ili mradi niingizie hela niweze kurudi nyumbani kaka. Yeah. Unajua hapa mjini kuna swala zima la utafutaji wa kazi, hasa ukiwa na shida ni ngumu sana kupata kazi. Alafu isitoshe muda umeenda sana. Muda umeenda. Muda kutafuta kazi sio muda huu. Na pia nijue unahitaji kazi gani ili kukusaidia, kwa sababu mimi mwanadamu. Mimi nahitaji nikusaidie wewe na pia wewe unisaidie mimi. Haijalishi tumekutana kwenye mazingira gani. Cha kufanya ni kuomba tuongozane mpaka kwangu ili tukae tujue na kusaidiaje, kwa sababu nisije nikakutafutia kazi baada kutoka kwenye shida nikakuingiza tena kwenye shida nyingine zaidi ya hiyo ulikukuta. Samani kama nitakuwa na kuuzi. Haina shida. Twende. Karibu, hapa ndo nyumbani kwangu. Jisikie kama uko nyumbani. Asante. Jisikie uko nyumbani. Kuwa na amani. Ah. Kuna pita kule ulale. Haina shida kwa kwangu. Nitalala hapa chini. Nisikize nikwambie. Kama nilijitolea kukusaidia,
kwa moyo mmoja. Huko ulipotoka umepitia matatizo makubwa sana, umelala sana chini, umeteseka sana. Na hapa kwangu pia huwezi kulala chini kwa sababu nimeamua kukusaidia. Usiogope. Chukulia kama uko na kaka yako. Wewe pita pole. Pita huko. Sawa. Usiogope. Alafu ulisema kuja kuwaleta mwanamume. Mwanamume alikuwa au? Ndio. Alinioa ndio. Yana matatizo yote alikukuta, ulifanya mahusiano na familia yako? Hapana, sijawasiliana nao kwa sababu sina simu, na huwa nikitoka kuongea nao nyumbani natumia simu ya mama yangu. Kwa maneno tangu matatizo vinikuta, sijawahi kuongea nao. Pole sana. Zo. Kisha fanya hivyo. Nipa nyeche na muziki. Nipa nyeche lande. Sikiza nikwambie. Sikiza nikwambie. Kuna wakati ukisaidiwa, jiongeze na jisaidie. Onekana mjanja uko nyuma kama mtoto wa mkasi vipi? Sifanye hivyo. Nitapiga kelele unajua. Wewe. Elimu kupiga kelele dakika hii. Sifanye hivyo. Sasa, nyoche nilale. Simaje? Sifanye hivyo. Kiapo kinatafuna moyo wangu, ah moyo wangu. Kiapo, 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 kiapo.